Walala tu, fanya mapato baba, fanya mapato, natelewa. Ha? Ah. Ah? Mapato. Mapato tena? Ehe. Aka. Kwanza wajua kilichopatika shinga bila? Kwa mesi jui. Kwanza leo biashara ilikuwa ngumu. Sawa? Tumpata shinga 10,000 tu, basi. 10,000? Ehe. Si wajua tena ale made mengine kuwa machanga ya uziki, mengine mabovu. Kifupi ya wisha ilikuwa ndivyo sivyo leo. Kuhu ya vifukumi. Nanasi, ndizi zile kabuku kabuku. Mabanzi ya le, chungwa za kitamu hapo, mishirini. Mwudia mbili. Pesa zilikuwa tatu hizo. Zile pesa tu zilikuwa tatu, lakini zile nazuzi ya mesi ndogo. Kulikuwa na pesa moja ina magorofa mawili, huku na tembo moja. Na pesa moja tena, ina magorofa mawili nyuma pia, na tembo moja tena. Halafu na pesa moja ya mwisho, ina kifaru kifaru, rangi ya bahari. Hizo ndio pesa tulizopata. Haka. Ka. Ama kweli wewe uchizi maarifa kweli. Halafu yaonekana wewe silaha hizi kuibiwa wewe. Kwenye shughuli zetu za madanzi hayo, utaniibia. Pirika pirika nyingine hizo, tunazofanya kupanga panga vijidude dude vya majabu ajabu utaniibia. Lakini kwenye uporo na pesa, hapo huniibii hata siku moja. Nina kila mbinu hapo. Niweza uweza niona na fanya uchawi wangu. Niweza toa pembe nyuma huko, lakini siibike kwenye pesa. Ehe. Ehe. Hata kama niambia 10,000. Haya, sikusudia kukuibia mimi. Nikutega tu. Sasa lakini kama unavyojua tena, kuna mambo mengine hapa yatakiwa yatafutwe. Kwanza wewe chukua 5,000. Halafu kuna jindu nataka linunuliwe. Pana kishuji hapo kifika hiyo hivi kile cha kukuelezea juu. Yatakiwa kinunuliwe. Na mambo mengine? Jengine nitakumalizia baadaye kiufupi. Zwa. Zwa. Namalizwa. Chukua ile ya bahari. Aka kifaru kweli. Aka. Ehe, si utapata ngala kubomoa bomoa. Hapo ninazi kupanite na wa piga shitu. Aya, shaba kubomoa na bomoa mie. Ah. Unaona eh? Kasa samtemu fikiria vumena teseka. Mendo ndo panda juu huku le naziona wete. Naziona kizimbani, kipangani zote naziona naona kama nitakaanguka. Halafu pia koko wale, maji moto anipata mie. Subi, subiri, sikia nipata. Ene, huku kwa vipu. Na katika zo. Ene, huku ya loo, halafu. Oye, hapa fresia. Uye patipo? Hapu na ya sata. Sasa subiri, na sifiku. Baga! Sifiku. Twende, twende! Fuskate mama. Nitanguka, we, nitanguka. We, dongo, dongo! Kama huyo ni mpumbavu, ni mpumbavu wa kundu. Magenda, magenda. Kila pahali penye hatari wendi unemu wantesa manangu we. Ha? Halafu nye ni waulize nye. Asubuhi kule shamba mungu wenda hamwekwenda. Hatujenda shamba siya. Kiswabi. Kule shamba asubuhi mungu wenda hamwekwenda nye. Hatujenda shamba. Nataka unambi ile mungu wenda shamba au hamwekwenda nye. Kwa hitu mkwenda. Shamba. Sasa baba huyo kashajua sitaki mento esiri na wewe huwa wanidhulumu. Sasa nitimizia kifaru changu nisiseme. Wewe mbona sikaribu mambo wewe? Matongoa vipi uko nyie? Na kwenda nazungumza na huyu nitimizia. Msiri ni kusiri usitake haribu. Watongoa vipi? Basi kiliza kule tumkwenda. Lakini tumvuna muna vuna mule shamba ni mawatu mule mpaka ya lokuwa hetu huzu tuchukua chukua yote yale. Lakini sasa huyo tumfanya mshie mshie pamoja. Lakini sasa hale nipa pesa gani thulumu. Sasa we nipa hile yene magorofa hile nikupesi hili zote. Mbona una kigugumizwa kumalizi maneno? Nakwambia hivi ba. Tumvuna vuna kidogo tumpata pata lakini sasa kama atakasiri zote nkumalizia. Unipe magorofa mawili mtembo mwekundu alifu. Wewe mwambiaje wewe hiyo? Ha? Wewe mwambiaje huyo? Wewe unataka na mbele vipi huyo? Hebu tongoa. Kwanza nasema na huyo subiri. Ndio hivyo ba. Sasa hapa utatoa wewe au nijue utatoa ba.
sababu na wewe baba kashajua hiyo sasa sana hapa kushambia hapa kashajua sasa toa mtoeni kashasi tu kidia basi nikera huyo sasa toa wewe au hutoi mie sitoi sasa ninachowaambia kuanzia hivi sasa mtu asije kwangu akazinga kijio waokosi wakubwa nyi waokosi msiokuwa na hisani mie siku zote na wansanyi twendeni wanangu mkanisaidie kulima hamtaki sasa kuanzia hivi sasa ninapowaambia mtu asije kwangu akanambia kama nataka kijio ila tu akazinge babaye ampe kijio yale maana muda ukatumbili atanyi muda ukatumbili kile kipevu na kichanga makichuma sawa mshakichume cho kichanga na kipevu kwa nini baada ya kushauza hamsemi kama baba chukwangai shilingi 2000 ukapatie kama mafuta hata ba lakini sendeta de masala kula sasa tuwekane na njia yako nye kula usinisukume usitaje kula baba najifanya gucho kila kiniabisha tu kila siku lione kiswabi kiswabi sasa yale maneno yale watongo wa mzee wewe kunyachukuliaje yale maneno yale watongo wa mzee si mazuri kantudhalilisha miezi inisha kwa mtu mzima nishakuwa na ndevu kesho kutana na kibebe hapa halafu enda zungunza maneno kama yale maana yake nini meno kereka maana tatizo si kuongea na sie bwana wewe lakini kubwa ni kututukana. Atatukanaje watu wazima? Sisi tushakuwa watu wazima. Na halafu yote hayo tunaoyafanya sababu yake. Maana hakuna kwamba yeye kwenye mali zetu kigusa kidogo arapa haja juu aitutukana. Sasa sisi tupokula mali zetu lezani. Ehe hapo hapo. Ile mali yatususie. Chetu si chake. Chake chetu. Kwa hiyo tunaofanya kuharibu lolote mule. Takasumbue tu. Tena hata kama hatusaidi kulima sawa. Lakini jukumu la kuvuna na kulia la tuhusu. Au sivyo? Iweje leo atudhalilishe vile? Atutukane watu wazima. Sasa hapa wewe kufikiria kitu gani hapa? Naita kufikiria kwa ile hafula tu ya mauaji. Nafikiria michenza yale migomba yote tu yafeke feke vibeu vile vyote tu vikate. Tusibaki chetaiki kitu kimoja ka. Hebu rudisha moyo nyuma kwanza. Nirudishe moyo nyuma vipi na Messi na Rivazi? Hapa mimi nafikiria kitu. Hapa ni kumuita huyu mzee kikao. Ili kila mmoja amwandikie chakwa kabisa. Sawa? Atakufa wewe na wewe. Nitakufa vipi? Mtu hushi wa haka. Sasa lakini sasa hizi maana kushatangulia hapa. Hicho kikao tukifanye kesho mapema. Na leo jukumu la kumwambia tutamwambia mie mwenyewe. Ah, hivyo tena mimi sina maneno mengi. Twende. Ndio bana kila siku. Sasa tuwe midomo ni sababu ya yeye. Bali tunazoa la siku. Sasa mzee, sio wito wetu leo hatuna mineno mingi. Ni kwamba si mimi na huyu ndugu wangu wa kiume huyu. Tumkubaliana. Sisi tushakuwa watu wazima saa hizi. Kwa hiyo tunahitaji heshima. Tunataka kila mtu awe na familia yake kwa kweli. Sawa sawa. Lakini je, wanangu niwaulize. Kama ni heshima, mtaka mimi wangu lenyewe. Na kama ni wake, ni ya ni nenzu ya mie kuo hapa. Lakini ninachoambia mie. Semani mulicho nacho, meni ntunzima natambua kila jambo. Baba sikiliza, usipate tabu, wala huyo asikuzungurishe sana. Ngoja mie nionge shortcut, haya mambo amalize. Huyo alilo kusudia baba, kwamba vipi tupate urithi. Kwanza kuna vigezo vishajionyesha kwamba wewe vipi kushafikilia muda. Kwa kwanza, ndevu zishabadilika rangi hizo, zishakuwa nyeupe. La pili pia wao mliwaonyesha hata wewe mwenye mpeku tena. Kwa hiyo cha msingi tu kikubwa zaidi kwamba vipi urithi. Ehe. Sawa, nakusikia. Lakini mwanangu, Mungu hapo yupo si kama nitukuhama. Tasilimu sinkopo usiku nja yao. Japo mabao ya popo leo kisifunyama. Leo mwanangu maniapiza kufa mimi. Sio kwamba tutakuapiza kwamba ufe.
Ah ah. Tuataka utugawie kila mtu chakwe mapema. Ili wewe ukija ukifa, basi je kuwa tena na vikao hapa. Ehe. Sikilizeni kaka zangu niwaambie. Mnatambua kwamba sio kongwe haivushi. Eh? Mnalijua hilo? Kweli mnakaa mnamwombezea baba kufa. Huyu kweli baba yenu akuwazani? Hatuna kitu cha kurisi kutoka kwake isipokuwa heshima yake, turisi heshima, tumlee vizuri, tupate radhi zake. Nye mara ngapi mnakwenda huko, mnaiba vitu vya watu? Nani anakuja kuombea kama sio baba? Lakini leo mkikaa kitako, mkimuombezea akifa, haya akishakufa, nye mnapata nini? Mnapata nini? So vizuri mnavyofanya. Kumbusha neno nzuri sana hapo. Mara nyingi sana zaja kesi hapa situhusuzo. Siye tuwaiba kwa sababu hatuna kitu. Lakini akisha tugea kila mtu chakwe mapema hapa, hapa aji tena kesi hapa. Lakini meesha kujua we. Ilo jinalo la naomba ilo, lafuatana na vitendovyo. Subiri uolewe hapa, ukaombe kwa mume huko. Sio uje ujibebishe kwa nzee wetu hapa. Ujifanya mwema halafu ukatupanda sie kichwani. Kaka usipate tabu kwa huyu, usipate tabu. Memo ya nyumangu nishamsoma huyo. Nishamwisi kitu, wewe nishakuisi kitu. Lakini nakwambia hivi, kitakuwa tu kitakuwa, hapa kitakuwa kitakuwa. Na ukiendelea kuleta magomashio, na kubya makuto, makundi na madosya. Tutaona. Wakati mimi naitwa Kiswahili wa Sabina na Arabi, kila kitu kitaeleweka. Tuone. Kitaeleweka una jambo hapa wewe? Ngoja. Yeah. Utampiga mandofia huyo kunambia? Ha? Tizama vile ndivyo kama pepe. Ala! Mama. Mwanangu usiwe na wasiwasi. Bana ndugu. Mie ninakuja hapa kwa masuala ya watoto tu hawa. Kwa sababu, wewe ni mama. Mimi ni mama, nafasi ya mjomba. Mjomba ni mama. Lakini je, shemeji, kwani kuna lipi jipya kuhusu watoto wetu? Bwana shemeji, mie ninacho kikubwa sana. Kuona wenzangu wakana wanao kwa vizuri sana. Huku wakipanga mambo yameendelea. Lakini mie na wanangu si hivyo. Eh? Kila siku tuavutana. Kwa papurana kama mapaka ya bombo. Na kama unavyojua bwana shemeji, binadamu singuru. Kama kila ukikuwa wewe wazidi nguvu. Eh? Bwana shemeji, mie nazia vya pesa kwenda kulimiwa mashamba yale. Kwa wanangu kwa sababu hawatakilima. Eh? Vya kula vile vikisha kuwa, wavianza kuvichuma toka mvichanga, mpaka vinavyopea. Na pesa mie sizioni. Mwisho ninapowaita mie wanangu, na kuwakataza mambo haya. Eh? Hati mwisho ndeuri simia. No. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ikiwa watoto washafikia kukudai urithi ukali hai, huni mtihani mkubwa shemeji yangu. Tena mashaka mapevu bwana shemeji. Kweli watoto wa sasa hivi wana mashaka mengi. Lakini sasa na sie wazazi shemeji tuna matatizo vile vile. Kwa sababu mzazi ambaye hutamkuta akiwa akitumia nguvu katika kulea, basi utamkuta akiwa taratibu baridi abisi kabisa. Na tatizo lako wewe ni hili la kwanza, la kwamba we ni mkali mno shemeji katika kuwalea watoto. Mie sijalelewa kinyonyo ndomoni, wala siyawezi memalezia bata. Na hapo ndo unapokosea. Kwa sababu wale, sasa hivi washakuwa watu wazima. Haitakikani kuwalea hivyo kwa mabavu. Unachotakiwa we kufanya ni kuwalea kwa kutumia busara na upole. Nguvu kwa nguvu huwawezi. Shikamoo baba. Marahaba mama wambaje. Hatujambo, vipi hali? Hali nzuri, vipi au kakezo na hawajambo? Hatujambo. Baba, mbona tokea ulipoondoka mpaka sasa hivi hujarudi? Halafu sauti yako mbona imebadilika? Vipi, unaumwa? Mama naumwa. Tena naumwa hasa. Tatizo nini baba wakati ulipoondoka hapa mzima? Mwanangu ndio binadamu, waweza ukagonjwa ama waweza ukafahafula. Sasa baba, unaumwa mpaka umefikia kulazwa, hujatuambia? Mama naona tatia siwasi, tena tatia siwasi hasa.
Basi kesho mimi asubuhi tukijaliwa hapa nitakupikia chai nikuletee. Kwa sababu huko ndio yupo shangazi tuna mjomba peke yao na yeye atakafuliwa, atakadandikiwa. Mwanangu wewe pumzika usije. Baki na hiyo nyumba. Kwa sababu mume na bibi sangwa waambie hao dongo tu na huyo kiswabi. Asubuhi kukicha wanilete na nguo zangu wewe mama. Basi sawa nitawaambia. Haya mwanangu. Haya babua pole. Haya na nyumba kisalama eh. Haya asante. Haya mama. Kiswabi. Kiswabi wewe? Hebu twende tu tukausoze ule muembe. Kuna mtu anataka kuni za 60. Niko kuharakisha wewe. Nyie mwenda wapi? Eh? Mnaenda wapi wakati nimeomba msiondoke kwanza nina mazungumzo na nyie? Haya. Sasa sikilizeni niwaambie. Jana usiku baba nilimpigia simu. Kumbe baba kukaa kwake kote huko mjini, baba anaumwa. Tena anaumwa vibaya. Maana sasa hivi baba ishafikia mpaka kashala za hospitali. Asemaje huyu? Ati baba aumwa. Hai, sasa. Wewe ndio mnakiona kitendo cha kucheka hicho. Mimi naambia baba anaumwa nyie mnacheka. Sasa alivyoniambia kwamba nyie muende kule ili mkamwangalie mjue anaendeleaje. Na mkenda mnchukulie zongo pamoja na chai. Ama wewe? Hapa ingekuwa jambo la busara sana kama ingekuwa ni sanda hii tupeleke kule. Ewe leo tulete mapindi ama tumpeleke? Alafu kama mengi sema kashakufa vo. Ili kule nikachukue vipimo. Eh, nyanda moja, nyanda mbili, nyanda tatu. Lakini kumbe hakuna lolote lililokuwa. Eh, ili tukajua kubwa kaburi kama mapana siti nao ni shazari. Hivi nyinyi mnajua kama yule ni baba yenu? Yule baba yenu ehe. Hakuna tijajua kwa ule mbaba enu watu. Kula ntu yuajua kwa ule mbaba enu. Au. Kwa hiyo hamwendi? Bahasha, binti barua. Hapa ndo wapi tena mama we? Sio kama hatuendi huko. Tuenda. Sema tu hatuendi huko. Tuenda na tupali zetu. Sema tuenda huko. Wapi? Haya basi. Ilo basi utapanda wevo ukena huko. Nauluna ho? Hana nauli wapi? Au hana. Kiswabi. Dongo. Na. Wana wanangu. Nalazi wa sibitari mpaka anaviwa. Hamwe kujangamu kani yuli ya hali. Akaba. Te haina haja tena kuja hospitali. Sio tasubiri ufe tu. Ila uyo ndo ulipoachelewa kujibu barua yetu. Eka. Lakini hapa mpango we ufe basi tulisimali kazi. Kazi inkuisha. Mbona nateleza teleza tu? Jambo la sipitali ya saumu akilini mwetu Halimu. Sio tulikuwa tasubiri taarifa ya siba tu basi. La ilaha illallah. Amin. Mie wanangu nawategemea nyie kama ndio wanangu wa kunisaidia. Sasa wanangu ninachoitia hapa. Mie nina matatizo ya figo. Na figo moja kuchotosha aviwa. Na hiyo nyingine inobakia. Haifanyi kazi vizuri. Na nyie wanangu ndio wa kunisaidia. Kwa hivyo nataka msaada wanangu wa hiyo figo moja. Figo? Ka? Figo ndo nini? Na ulijui figo? Figo? Oh, mesi lijui figo. Figo si machango? Machango haya kawa humu. Oh, machango? Ehe. Ivi vijifirigi si vyangu? Ivi vipapini vyangu? Vivu matumboni mwangu? Ivi vispea? Nimpe huyu? No! Hapa mwusa hau, baba kufa, kufa, kufa. Hivi vinda zangu vile ubakia. Po! Kufa uko. Kufa. Sama mwulo kikufa. Ka. Awa simaje. Doi kwa hivu. Yeah. Ubabu mwanga kwa liu.
Maana alipona tushadai mali, ana mpango atuwe siye. Haya haiwezekani kwamba yeye anafigwa moja, mendo la moja awe na mawili, mimi na moja. Si yale yale. Hali hesabu gani hizo? Utakutaka niwaambie mwanzo. Kuna kitu nafikiria. Siku ile nilikwambia ndiyo huyu nishamwisi kitu pana nani na mimi ise na zijifiriji zangu zile ubaki vipatu na vyangu. Don't cry my again. Siwezi kurejesha tena mwili wangu. No. Ehe. Kwa hivyo matakanifu. Ati asema ataka afe. Ino se tu shali dipiskasi ilo. Teba subiri tu. Dati ankali ufe ba. Kufa huko. Kufa. Kaka kiswabi. Kaka dongo. Mbora sose gana. Kaka dongo. Haya matatizo makubwa njoni tukae tujue tunayamaliza vipi. Ama kuna watu wazaa watoto wengine ndio wapunguza machango. Baba wale lakini wanao kuwazaa kweli? Wale si watoto manangu maji ya moto wale. Baba. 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 Unaendeleaje? Manangu sina mando. Nakwambia. Roho yanipiga. Mwili wote ukishafunzi na kwani. Ana kinafanya wasiwa. Pole baba. Baba basi nikakuchukulia uji kidogo. Japo kidogo tu. Siwezi. Nakutapika. Baba itabidi ujilazimishe hivyo hivyo. Maana ukinywa huo uji angalau utapata nguvu ya kunyanyuka. Sasa baba. Naona siku zimesha kwa nyingi. Na kila kukicha hali yako inazidi kuwa mbaya. Na kuhusu kaka zangu wanavyoonekana, hawapo tayari kabisa kukusaidia. Maana tukio tuambie tatizo lako. Wao hawana ushauri wowote wala hana mawazo yoyote. Mawazo yao ni kwamba wewe ufe, wao wachukue mali basi. Sasa na mimi mawazo hayo sijayakubali na siko pamoja nao. Na siwezi kukuona mzee wangu unapotea wakati mimi mwanao nipo na uwezo kukusaidia nao. Mwanangu. Bora kwa nisaidie vipi tena mwanangu. Na kama ni uji mwanangu wanifanyia. Kunitandikia wanitandikia. Siku zangini mwanangu ndio nini kuya mkono kanika hapa chona. Watakuwa unisaidia vipi mama na hakuna msaada ndogo. Baba, hayo ni majukumu yangu ya kila siku na ya kawaida. Lakini msaada ambao nauzungumzia mimi ni kuhusu hilo tatizo lako. Baba wewe ni mzazi, umetufanyia mengi mpaka tumekua. Kuliko sisi ambao tumekufanyia wewe. Kwa hiyo kuhusu figo, mimi nipo tayari kukusaidia baba. Nipo tayari kutoa figo. Uko tayari mama? Ndio baba nipo tayari. Uko tayari hasa? Nipo tayari. Sasa. Leo lini? Leo Ijumaa. Ijumaa, kesho Jumatatu. Kesho Jumamosi. Jumamosi. Jumapili. Sasa tukijaliwa ni Mwenyezi Mungu. Ile siku ya Jumatatu ile. Tutakwenda hospitali ile kwenda kufanyia huo vipima. Kama itawezekana mwanangu kunisaidia. Tashukuru sana mwanangu. Sawa baba, hakuna tatizo. Sasa subiri nikakuchukulia uji basi kidogo. Baba itabidi unywe japo kidogo tu. Wajua nilichokuitia mie? Bwana nafikiria mbali.
Mbona kila tukikaa siku za sogea mbele lakini mzee hafi. Sikiliza. Niona anatufanya mbinu moja ili afe. Tumtilie sumu kwenye kula. Tukitilia sumu ni tatizo. Kwa sababu vikija vikifanywa vipimo, akichunguzwa ule kijulikana kama kantiliwa sumu, kwa ajabu iwasie. Ah, hilo ni kweli. Sasa tufanyaje ka? Cha kufanya hapa tumue kwa kutumia ndo. Tumbana kwa mtoto mbali. Tumbana funzi pale, tupoteza ushahidi kabisa na afaki taratibu. Ah, sasa. Na sitia na ubati to. Eh? Eh? Kaka, mama kasidiwa baba. Nafa. Wafa? Ilo silaji habu ilo. Mengi fikiria tu kwa sala jengine la kula kumbe kufa. Cha msingi hapa hilo ndo tunalotaka sio ufe uondoke hasa. Nasema tuitia nini? Kumbe haya sasa kama kufa. Wewe kufa lakini kabla hujalifumba jicho fanya maarifa kwanza uturisishe kabisa. Kaka. Ni mnakili gani lakini? Eh? Bado tumombe baba dua. Angalau wapate shahada nyinyi kwa sababu mnang'ang'ania mali. Aka. Shahada, kwa ni shahada nini ka? Shahada ninavyofahamu mie ni kushuhudia. Sasa sikilizeni ili halitaki mchecheto tena. Cha msingi sasa tushashuhudia kama huyu afa, hakuna tatizo. Ndio. Baba. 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 Baada. Usitaki tujazia watu hapa. Kwani kuna sababu gani ya kulia? Sikiliza kuwa wajanja wa maiki maiki. Kafunzi go tayari usha kufuwa. Mama taratibu we. Hapa hakuna sababu ya kutaka tuitia watu. Ili jambo kimya kimya. Sawa eh? Tayari mkashatangulia. Sasa. Zile dua zetu zote tulizo tukiziomba hapo awali. Tayari shata. Nisha kamilika. Cha kufanya hapa tugawiane wenye kwa wenye mali. Ilo mdomeni ilo kuwa nalifikiria sana. Hapa kila mmoja hapa. Afikiria lake igawanya hii mali. Basi kila mtu tuchukue kila mmoja chake. Sasa, tuanze na hii nyumba. Pamoja na lile shamba lile la ndonondo kule. Mafahamu? Yote itakuwa vyangu mie. Kaitikia. Na kumbuka kwenye shamba pale kuna mto katikati pale. Waujua vizuri kweli kweli ule wenye mabulibuli ule. Naujua. Ehe, sasa wewe utachukua ule mto, utavua ule kambare wenyewe. Kaka, basi kubaliana nalo hili. Nyumba uchukue, shamba la ndonondo uchukue. Sikiliza hapa mimi na zawazo. Wakati mimi nikukumbusha baba kuhusu kuoa, mimi naona bora hii jumba lote nichukue mimi. Ili nikija nikiwa sipate tabu nikae na mke wangu, wewe ile shamba la ndonondo kubwa lote lile. Nitakuwakia itakuwa hakuna matatizo hapo. Ndivyo utakavyo. Sahau. Sasa una akili gani za kuongoza nyumba wewe? Kwa hizo akili zote unazo unataka uongoze leo uje uongoze nyumba? Hilo ni sahau kabisa. Sasa dada, cha msingi hapa wewe fanya uhame. Nihame tena. Kaka. Nihame kaka, mbona umekosa imani? Kama ni baba huyu ni baba yetu sote. Kama ni mali sote ni zetu. Mimi ni hame ndo wapi lakini, ha? Ni hame ni ndo wapi? Mimi siondoki. Hapa cha msingi tumpigieni simu mjomba aje tumstiri baba. Wewe uliza uhame ndo wapi mwanamke mzima? Mwanamke yako sapa kwenda wewe. Basi kama huna pa kwenda utakwenda kwa bibio tungama huko, ukaokote vitugu. Halafu swala la mjomba gani kwa mfano? Mjomba mdungi. Takuwa njomba kata. Sasa siku zote hizo tulizotukiuguza yeye kwa wapi? Kamkuja hapa kumuona wewe. Naona. Sasa jana maji tena atakajichomoza chomoza. Sikiliza wewe itabidi hapa uhame, utaka usitake, utahama hapa. Kama swala la kumstiri huyu, sasa tunakazi kama ndani ya ua. Utamfukia uma au sivyo? Utatuzidi akili. Sikiliza, huyu mwanamke hatatuzidi si akili. Tokea lini mwanamke kuzidiwa maarifa mwanamke? Kama tankeka, tukafukie. Kama tankeka? Kama tankeka, tukafukie tuwa. Wanga di wanga wangu, wakosi nye, nduli nye. Nye kumbende zidamira zenu nye, nife mye mukanisiki hapo chine uwa.
Tizama vile ninavyopuma vile. Halafu nikisha kufa mimi, mnichukua unaomba mtoe katika nyumba hii. Wako si nyie. Ba. Ilikuwa si hatuna dhamira mbaya hapo. Tulikuwa tuna dhamira nzuri hasa. Setu kishi tulikuwa tushapangu kisha kufa tukakusitiri pale kaburini vizuri penenti nzuri ule wa mabusi, wenye mabusi tani ule. Halafu pale na kidudu kimoja chaitwa jendo msitu. Kile kile tulia kurr, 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 kurr. Iwe cha kubebeza buheri na upepo nzuri manana. Lakini saa hatu kusudia vibaya eka. Aha. Hiyo ndio ilikuwa mipango yetu. Sio mwanamke, ilikuwa baada kusha kufa we. Sio tumwache hii nyumba kwa sababu wewe mwanamke hana pa kwenda. Sio tutajua tufanye nini. Sawa eh? Ili yeye apate aolewe, azae watoto na watoto wazae watoto upate wajukuu wa kuja kukusomea wewe hitima. Waongo. Hebu washa nifugu sawa. Eh, ndio nataka nisome hitima. Maana kukukwa mawae ni sawa sana kufanywa mimi hitima. Lakini nyewe soma takamurisi nyewe. Takataka tirisi eh. Mataka murisi sasa? Angelia. Njoni warisisha hapa. Mzee kumfufuka na akili ujue. Tufisishwe. Sasa weye, takurisisha vikali vyote. Aka, hivyo ndo navota kamie nirisi vikali vyote. Nyumba kali, na gari kali. Na jua kali. Sasa we utarisi machungwa ya nsilimati pamoja na mbirimbi we. Wancheka uyu we. We najua, mende kito cha familia. Sasa itabidi itakuwaje wewe ukabidhiwa vitu vizito utawezaje kuviongoza wewe? Wewe si kichwa cha familia. Wewe utakachorisi wewe ni ile mto ule unaosema kama tarisi huyu. Basi pamoja na ile migomba kija kazi utarisi wewe. Na nzimu wa kasi kazi ukimaliza utaniachia chama yangu. Hujacheka. Sasa atakayerisi mali hapa ni mwanangu naomba. Atarisi yeye nyumba na mashamba yote yaliyo Ndondo. Pamoja na pesa zangu za kiungu. Unasema tarisi hapa. Wasemaje? Watanseme vipi mie? Aya, baba sasa huko utakuwa toka nje ya dini huko. Maana hata dini yaeleza kwamba mwanamke haongozi nyumba. Sasa itakuwa je leo urisishe mali zote huyu? Na wewe vile vile itakuwa kunawa nje ya nyumba. Kwa sababu hivyo ndivyo ukitaka kuniua je mie? Ha? Ba, kwa hiyo huyu ndo ado akitaka kuwa ili kwa mipango yote hapa ngai yote ilikuwa yeye. Sasa ninachowaambia mie, hapa nataka pangu nisiwaone. Tena muhame, hata mukasikia nina kufanua siye pita njia. Kazi ngeni baba enu, mesi baba enu. Mbali sasa uko baba, wafika mbali. Wewe wafika karibu. Subiri nkachukule waraka. Aka, akaba. Tangu seto kumkawa wafikiria nini na kufikiria waraka. Baba ni usani hivyo, maana kuegiza kufa mpaka kufufuka. Atabudo waraka. Na masilimati. Na wewe. Koja koja muni ya muni ya nini, maana hamna ala kuweza kilo kuni. Ka. Tuelekee wapi? Tuelekee huko kibla. Sasa tuelekee kibla vipi? Tuelekee kibla vipi? Kwani sieto atakachinjwa nawe? Hivyo hivyo. Sasa hapa sikwambia na hivyo hivyo. Wewe una huko tushahamishwa tushafukuza hapa hivyo hivyo. Mama yake ni. Haya wewe kumfikiria twende wapi? Ka. Ka sikiliza. Baba si ana jamaa za yule. Ana tele polo zima. Sasa wakati baba na watu wale tuanze kuwatafuta. Babu alikuwa na bibiye alozaliwa naye. Kuna shangazi wa mjukuu wa bibi na shangazi wa bibi alikuwa na babu ya huko nyuma alozaliwa naye. Na mjomba wa bibi alikuwa na bibiye tena mpaka walokufa wote. Wakeko. Usije sababisha ukasema kwamba wewe ndio ulezaliwa mwanzo kuliko babu. Na hucherewi. Lakini hapa kumleta ushauri nzuri sana. Sema tu wewe kuzunguka mbuyu huu. Nazunguka sana eh? Ila ninachoona mimi hapa. Katika thamani ya maisha. Familia ya baba sikirahi sikupenda. Na hususa hii familia yetu hii. Mkorofi hiyo. Ama jamani familia baba korofi. Familia baba. Wee. Lakini hapa jengine. Mimi naona bora tuende kwa mama tu. Bas. Tuende kwa mama.
Hapo kaka kuna wazo zuri. Ehe, wazo lako si baya. Tena wazo zuri. Menkiona kama una uonji kwa mkubwa. Kama mtonga tu hauna lolote. Kumbe we una mawazo mazuri. Tena wafikiria mbali. Ehe, tuende kwa mama. Lakini kwanza tufe. Tukisha kufa ndo kule tutafika. Tukisha fika tutapokelewa vyema. Takriban. Halafu pia tumweleze hali halisi yote. Lakini pia sito mficha loya sonya baba ukunyuma aloni fanyia mie. Me kurisishwa miji pili pili sefile ndavo. Kurisishwa miji birimbi. Miji chungwa mikali yale. Sijue nywe sijue ipa madudege ani sijue. Me sependa na halafu pia nambia ba mpaka vijidi zivye. Tavila sijuta zifanane mpaka vijidi jama. Natamani nilie. Sasa naona kushafika mbali. Kaka, nafika mbali vipi? Huwezi ukafika huko kama huja toka roho ukafa, hautafika tu. Jitu mdike, para moja tu utafika kule. Donka kwambia tufe ati. Mie nilipo sema kwa mama, sema nisha umama letu vyavo. Mie nasema nisha njomba ndungi, siyale hai. Wewa sahau kuwa njomba na ni mama? Sija sahau, lakini hapo kaka kumtaja kisirani vo. Na unatataka uwana hivi hivi? Nye kwa njomba ndungi sendi. Na sijaipo kufikiria kule kwenda hata siku moja. Iyo we kunambia kwamba tuende. Kiloko kunipa uzito. Yule, shehe yule mbaya. Shehe mikanzu yule, shehe videzu yule. Ukanipeka kwe kule, apiga yule, apiga miji kwa yule. Sikiliza, we usifikirie hayo. Kwa sababu maji ya shamagikaye hayazole kitena. Na yule na nze wetu, wa mashauri. Waelewa na sana. Tukimweleza huwa kimfuata ule basi sisi tutapata njia rahisi ya kurudi pale. Kumipatisha kaka. Bende kwa yule sete ndo kwa njomba ndunge. Haya. Sija kumiza. Manake nasema na ndomo. Bende. Bende lakini. Yule na apiga ule. Wankumbuka mechuo ni siku moja. Alif, be, pu. Alif, pu kwa habi. Alif, ya niya. Hebu tenge. Alafu wana. Aleteni mazungumzo yenu. Sema. Sema wewe. Sema wewe. Sema wewe pa. Nishakwambia sema wewe, nakuruhusu. Nasema ikiwa hakuna cha kuzungumza, basi mimi sitaki kupoteziwa muda. Ninachohitaji nijue lipi lililowaleta. Cha kuzungumza kipo njomba. Kipo cha kuzungumza. Hali tena mazungumzo yenu. Mseme mie. Sema. Njomba hatuna baba tena. Hatuna baba vipi? Weze makweli tu kwamba tumfukuzwa kule. Wewe unasema hatuna baba? Haipo kufukuzwa tu ndio hatuna baba tena. Tumfukuzwa kweli. Njomba sikiliza. Kiukweli kilichotuleta hapa siye. Kwanza ni kukutaka radhi wewe. Halafu na wewe ukatutaki radhi kwanza wetu. Maana tunajua kwamba tumfanya makosa makubwa sana na sisi tunataka turudi tena pale. Au sio kiswabi? Au sio kiswabi? Wewe jisemea. Njomba huyu ndo aliyesababisha matatizo mpaka baba akatufidi ujanja akafufuka. Na alipofufuka tu pale pale akaanza kutoa urithi. Ule urithi mense kuri serithi kana njomba. Kwanza alinipa alinirithisha pilipili. Machungwa makali yale. Halafu yani mbirimbi zote vile. Meserizika kwa kweli njomba. Na lengo kuli tuleta huku njomba ili ukatuombe msamaha kule. Ekuwa baba akifa tu. Una akifa tu pale mie zote zile urithi wote nyumba. Mananasi. Halafu na nini yale mabelungi yote yawe juu yangu mie. Ili nioe ntulie au sioka. Ehe, nazungumza ukweli hapo, eh? Karibu na we. Sikiliza njomba, usisikilize huu. Mgojo akili haponi. Hapa tafadhali tu. Sawa? Sio kilichotuleta hapa kwamba wewe ukatuombe msamaha tu. Bas. Kwa sababu unajua kila binadamu akosea. Na ndio maana hata walimu wafundishwa jinsi ya kufundisha. Hebu njomba tafadhali kwa kuomba ukatuombe msamaha kwanza wetu. Hamie kwenye hilo kama mjomba wenu. Najua hili ni jukumu langu. Nalikubali nalibeba na nitamfuata baba yenu. Lakini sasa sio kwenda kuwaombea msamaha kwamba mubadilishiwe mali.
badala ya kurithishwa sijui machungwa makali sijui nini mukapewa nyumba mupe a a. Kiufupi ni kwamba murudi pale mukawe chini ya mzazi wenu. Kwa sababu fahari ya mzazi siku zote kwa wanawe. Ni kuona vile akiwaelekeza watoto ni wenye kumsikiliza. Njomba maneno mazuri naridhia yaningia moyoni nafurahi. Lakini sasa huyu kiumbe huyu, mkaidi huyu, mjicho kama paka huyu. Sasa mjomba, hapa sasa. Makrimati. Si makrimati. Yale. Wakaanga, wakaanga. Umuatia hamira. Ukitaka wezaitia. Vitungule, vitungule. Vikachumbari, kachumbari vile. Vyotu watia. Wachanganya tunjomba. Lakini sina krimati. Mahanjo mati njomba. Au walionyaje lika? Najua tu utasema kula we. Huchichi? Nikiche vipi? Kwa niko mfamu njomba. Banshe megime kama ni watoto hawa mie basi. Sina haja nao. Sina haja nao kama nikukosa na nikose. Kama nikufa mie na liliwe ni mbwa. Na Mwenyezi Mungu akisema sitafika kuliwa ni mbwa mie wakati mwanangu yupo huyu. Majirani wapo watanisaidia mimi na watanistiri. Ha? Kama wewe una jangine tomboa lakini kwa hili hawa. Mheshimiwa sikiliza. Emu yote hayo. Shusha, shusha moyo wako. Ondosha moyo mgumu shaka. Nasemaje? Hiki kikao hiki. Ni kwa sababu hawa watoto washakiri makosa yao. Wapokee uwasamehe kama walivyonijia mie wakataka nije niwatakie msamaha kwa kwa watu wasemaje siku zote pasema kwamba mtoto akinyelea kiganja hakikatwi mtoto akinyelea kiganja hakikatwi lakini kama ni mkono huu umesha uvunja hawa sina haja nao shemeji achane na haya hawa watoto walinifuata na wakakiri makosa yao kwa hiyo emu wasikilize waweze kutamka mbele yako hapa kukutaka msamaha. Na mimi nilichukua jukumu hili. Vijana. Hebu zungumzeni baba yenu asikie mbele. Usijite kukohoa. Ya mage, hebu zungumza kaka. Ni kweli baba. Sisi tulifanya vijikosa vidogo vidogo. Na wewe kama kutufukuza hapa. Unasema mlifanya vijikosa. Na kuuliza unasema mlifanya vijikosa. Kama makosa yote mlionifanyia mie kutaka nitilia sumu, kutaka nife mie ni vijikosa. Hebu sibidi wasikie wanao hawa. Alafu anambia kama mimi ngwadu hawa mie sina haja nao. Kurudia pale hawa sina haja nao. Vipi wewe mbona atakaharibu? Atakaharibu mbele ya baba hapa kwa kusuluhisha vikosa vidigi vidigi vipi? Makosa makubwa. Kuna uongo shangomba popi hapo pale. Kama hii nyumba mikosa yake. Maji yakisha zoeleka hayamwagiki. Mie nisamehe. Lakini huyu mfikirie. Umfikirie. Kama utamsamehe, utamsamehe. Fahuwa moloki. Najua kwamba kinachokuuma zaidi ni huku hawa watoto kufikia pahala mpaka wakawa tayari kutaka kukuua, kukutilia sumu. Lakini kumbuka shemeji kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kazi hii hii ya kulea, kulea umma wake, alifikia kupigwa mawe akaroa damu nyanga nyanga na watu wa Taif. Lakini je, aliposhuka Jibril akamshauri Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kwamba ebu niambie tu nikawateketeze. Jibu lake Mtume lilikuwaje? Mtume aliwasamehe na akajenga maneno ya matumaini akasemaje kwamba nategemea kwenye migongo yao kutatoka kizazi kitakachokuja kuisimamia barabara dini. Shemeji, wasamehe watoto. Vijana. Na nyie, sisemi na baba yenu tu, nasema kwamba Mwenyezi Mungu asemaje? Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Sawa? Amehukumu Mola wenu, Mola wetu kwa pamoja kwa hukumu nini? Kwamba asiabudiwe mwingine isipokuwa yeye. Vile vile Mwenyezi Mungu akasemaje wa bil walidaini ihsana, na kwa wazazi wawili watendewe wema. Huyu mzazi wenu leo hii baada ya kuwa mama hamuna tena kashafariki, nafasi zote ni huyu, muwe chini yake,
mumsikilize. Shemegi, na watakia msamaha vijana. Wanshemegi kisuki mfika mfuba. Lakini ninacho kuambia mihawa nishawa same. Lakini nsimamu wangu wa urisi upale pale. Mrisi wa Nyaraka atabaki huyu huyu ndugu yao. Na hunda atakia simamia mali zote. Mjomba, ebu kama ile hawa ikumbuka ile soma kwamba kiongozi wa nyumba mwana mme, mpe na yon. Mpe. Anacho maanisha huyu kijana ni kwamba Mwenyezi Mungu asema, arrijalu qawwamuna ala nisa. Wanaume siku zote ndo wanaokuwa viongozi kwa wanawake. Kwa hiyo hawa vijana hawa, haitawezekana kuwa wao wawe chini ya huyu. Hivyo dini haitaki. Wasamehe, kwa maana ya kuwasamehe, uwarejeshe katika nafasi zao zile zile. Sababu ansheme gime na kusikia. Kama hawa ndio watu waume na ndio wanaostahili hapa kuongoza. Usivyo. Sasa hawa maana miguvu hawa kazi yao hapa itakuwa ni kuchanga kuni. Wenda wakiteka maji na nguo zangu wakina kinifulia. Lakini kwa upande wa Nyaraka, bado zitabaki na huyu ndugu yao. Sio wao. Sheria haitaki hivyo. Kuanzia mirathi na mambo mengine yote. Mtoto wa kiume ana nafasi yake maalum ambayo haiwezi kutanguliwa ni mtoto wa kike. Unielewa shemeji? Mimi nakuelewa, lakini kama washakubali makosa yao ni wasamehe hayo makosa walionikosea ili warudi hapa nyumbani. Nataka ile shamba ya ndonondo ile. Wende hivi sasa kuanzia leo mpaka kesho nione yote ishakuwa safi. Basi, kwa hilo hakuna tatizo. Shamba si dogo kwa ndonondo. Kuna tatizo kwa hilo. Naomba niletee shoka yangu na ule mtu kule. Upesi. Nenda siaje ndio langu. Shemeji, kwanza na kushukuru sana bwana shemeji. Kwa yale mambo tulio ya panga ukanielekeza, naona kama ya mfaniki wa shemeji yangu. Naona watoto tayari, ule mtihani nilio hapa tayari usha. Malizika na kushukuru sana bwana shemeji. Sawa sawa. Na mimi nilielewa vizuri, nilikuelewa pale. Ndio kaona, sikutaka kuyapuza yakawa mengi, paka japa kaharibika upya. Lakini sasa shemeji, narudi kule kule kwenye nasaha yangu. Wanshemegi, watoto washarudi mikononi kwako, wale kwa kuongoza vizuri. Kwa sababu wazazi wengi huharibikiwa katika kuwalea watoto pale wanapotumia nguvu kubwa, nguvu kwa nguvu malezi yao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba junailatil qulubi hubbu man ahsanu ilayha. Zimetengenezwa nyoyo kuwa na mapenzi kwa yule ambaye azitendea wema. Hiyo ndio kawaida ya nyoyo. Kwa wewe mzazi na wanao au vingine vyovyote. Kwa hiyo, emu shemeji, tulia uongozane na vijana wako vizuri. Tufanikiwe, tusiharibikiwe. Ma, mkweli bwana shemeji, lakini mimi sitaga ukabata kama niongozwe watoto. Mkiona wanakwenda hivi, lazima ni wakazi kidogo na ndio mkawakaza pia. Lakini kwa hivi sasa, awa Mungu akija inshallah tutaelekezana. Kwa hiyo asante sana shemeji. Haya.